Mwalimu wa hesabu darasa la tatu anamuuliza mwanafunzi, babako akikopa shilingi 1000 kutoka kwa benki, alafu akakopa shilingi nyingine 1000 kutoka kwa jirani, atalazimika kulipa zote shilingi ngapi? Mwanafunzi mmoja akainua mkono. Mwalimu akamwambia, he, mwanafunzi sema. Mwanafunzi akajibu, hatulipa chochote. Mwalimu akashangaa kusikia jibu hilo, akamrudia na kuambia, babako akikopa shilingi 1000 kutoka benki na akope 1000 kwa jirani, atalipa ngapi zote? Mwanafunzi akajibu tena, hatalipa chochote. Mwalimu akakasirika, akaambia mwanafunzi, kaa chini, wewe ujui hesabu. Mwanafunzi akamwambia, mwalimu, mimi hesabu nazijua, lakini wewe umjui babangu. Mtazamaji, mwalimu anamwambia mwanafunzi, akasema, wewe na mwalimu, mi najua hesabu, lakini wewe umjui babangu, sababu babangu akikopa halipi. Wajua, ni tafakari ambayo inazungumza ukweli. Changamsha kweli. Imenifanya mpaka nimeshindwa kuizungumza vizuri, na nafikiri wacha niendelee kucheka, wewe tupatie spoti. Haya, basi nitarejea na mwana spoti wa Citizen hivi punde.